tulifanya uchaguzi na tukapata viongozi, ninawasihi na wauliza wafanye kazi ile tuliwachagulia, waache kufanya mambo ya kutapatapa hivi, kwa sababu sasa wanaenda kuongea mambo ya mstaafu rais, hawampei heshima, na tunajua ile kazi alitufanyia wakati alikuwa kwa kiti. Tunasikia vibaya sana, vibaya, na nirudie, tunasikia vibaya sana watu wa kutoka mkoa wa kati, mkoa wa kati, na nataka nisisitize ni kana kwamba watu wa mkoa wa kati hawawezi kujiendeleza kama watu kibinafsi, hivi kwamba hawakomai kisiasa, hivi kwamba tunaweza kumuona kama ule mwanasiasa kutoka Central Province anaweza kujipeleka yeye mwenyewe bila kutegemea vitu za kushikilia. Sisi ambao tunaongea hii lugha ya Wakikuyu, sisi ndio tumekuwa na shida ile kubwa kabisa, kwa sababu hatulidhiki viongozi wenye tumeteua, hawasimami kwa msimamo wa kuongoza. Wao wanatafuta mambo hapa na pale, ni kama wao wanaenda kujitafutia, hawatujali.